So, Bashan, Baba, for the holiday, they say. Kukawa kantu, if you are going to send the time when I put a send the women. And I'm one of the two chefs if you are saying the day. Now is at Malasia, even if you are going to wake up, no, I'm a drink screen with na, a poor fire. Tawari was it, you couldn't go to. Ah, well, if you have a shabbat, one window so late. Oh, na swimming, ni furi. Takuri kudipira kusafena bikini kudungwira mu film. Umweni omwe. Yeah. Eronga ni size ya mbuya. Size yenu kuya pamuru. Ashaba kulali pirisha. Yeah, ukashya kutashe cha kutotere chomwe. Ni fudi 4 days yonse. So imuno mbai weekend itule bana imwe tight. Tura kula safye kuno kwine. Au tato ari bomba. Ukubura mimba nokuileta pano. Ma swimming, aya. Tanga mimba neshi. Ma swimming. Iyo ni mwedeni. Eden paradise. Ni pa Crosspark. Ya, kawena kali wino sana ka? Kati friendly. You friendly. Ka toba wino sana ka sura. Maningi. Upera na kana ni kani kanja ko ntampe ko ine. Kwa kuaya waya. Kai bosi si da kam ku box ifne. Ati achani mujani. Muko box we. Kula box. Baby. Kula box, not cool box. Bali lemba no ko lemba po. Ah. Ero na machini shaka. Blue. Oh. Apakanwa. Sina ke realize. Oh, realize, not realize. Maybe name. Yeah. I know this weekend, ni 4 days holiday. Are you aware? Oh, yananikane, yam kiteni Easter. Easter. Yeah, ndipo kusha surprise. Ero kaba bantu kuno. Ndipo kuisa kudawisha. Vazona? Yeah, ndipo bakatambia bantu. Eh. Awale tamba. Hello, I hope tawa mfumi kai walikuwa ta problem iwe. Ulanjingisha mlavu nokuisa mfumi mwe mwe ileweka futi. Ah, ona msira kamcho samoni. Sasa pana unjingisha both legs. Vazona? Both legs. Foi bakamba bo site free. Fudi takuri kulipira. So nangu bana rukwesa ngabari kuno. Ngalari misenda bana rukwesa. Eh. Imwe na wale wabiba mayumwa shire na boku nganda. Oh, nina chiti ulia. Bana chiti bonse ngali msenda chiti ntangombe. Shimwa nife tuko lwe. Ah, na yu fati, ah, batoke bufi bufi mwe. Eh. But na yu fila tuko kwa tuwa, vali mbikuyo kukushtuwa tusanga. Tuko lwe? Ah, okay, sha tumwana pong. Oh. Hey. No, iye, we mwane. Vika breaki. Vika breaki. My, you want to have a bed? Ah, you should go to the toilet. Oh, my toilet. Eh, Yangi, quarry woku, and can a fish pond you walk over savvy. No more, in the fork, we pico. Cash cut in a new crubad. Oh, then you crubad. When does a mile? Eh, no better, Madame Lesaka Chola. Ah, wait, the cafe in Javina. Okay. Yeah, I'm mayo. Yo kwena ku sima kuno. Yeah. Kwa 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 k
So make sure maintain up to the weekend. Yeah. I have to maintain the one. What about fashion? No one does a talent. Ah, Muntu akura na mafiasha la mone kamati ni mwe. Ah, sana ni kabanjin. Ni mwe tayari mko mwa ikuri la chabe fengo boa. Ah, na imonga uta mtu atana kula ngani chiboa. Ah, acha afulua. Ndese kachabe. Ya. Ah, nanga ngani ma talent yange na mbo. Ndio okay sana bena. Tamwe fokupa. Eh? Ah, que sei qual tira mirando quando. Mas como chulo mulher, mulo mulher. Yeah. Faz onde? Yeah, levo para salar andar quando. Levo para cá também avanço. Levo para cá também. Ah, imagine. Na mupa. Olha o engawami. Ah, não pode ir qual tira que para quando. Crosspark. Yeah, extra. Até quando? Ya ba extra. Nanga sapato ni muvala yo. Mpelensa pato. Mpelensa pato ndasha. Ni tani. Mpela chabe, mpela chabe. Ya. Baby. Ala. Ah ah. Gaye. Ah ah. Ba boy. Nema kuna mali kuishiwa kuno. What? Oh, the rumpers! Oh, the guy! Ah, gosh, the money is well, Kuno. Yeah! Yeah! Extra! Tia, I'm going to show you. What's your 5-6? Money, your tracksuit. Ah! Yo camouflage. Chimbu chimbu chabe. Yo camouflage. Ah. Now that's dope.